Okay, when I'm talking about
Congratulations. Thank you, Mama. When was his time? Yeah. Sarah Kay, can you do a good? How do you have to have a car? No, you can do it. No, you can do it. No, you can do it. Yes, yes. Oh, Nandra si ano ora ina hawa woman. Nde oyuru mago. Nandra na tala mo na hado. Niya dehi. Tago kaya to kung lumbe hani niya kuya to woman. Wago, pero kung masurprise to, masurprise to lagi ate kira to niya kuya kira. Niya kuya to oyuru mera hani. Nego, oh iyo hawa to woman. Ale kyo ko ato wey tiyo na kaya to kung sobre to tiye. Wow, beautiful. Bwana asifiwe. Amen. Karibu sana. Asante sana. Ndugu tuelewe itakuwa atea soka tukine hau hawa umenya. Jitakuwa Isaac. Bongwa kiali. Alright. Nadi mwoloko. Amen. Karibu sana. Nini mwuri wa Favour. Itakuwa Favour. Okay. Oli ofisi itakuwa puli wa buku. Ah, okay. That is nice. Tutikiwe hale wa umenya. Aya. Gwena kitha microphone ino mporo ito ito. Ndu waka undu wa he. Oh, okay. Mukwenda na na kekona, wamumenya, mukwenda na na kekona. Wamumenya, ukione mudenya mwero. Wow, thank you so much. Nandra na hemu rajira, say hi to her husband. He's my producer. Kola we producer? Shuru mudure to Beth Minor. Oh, he Beth Minor ni client. Okay. The producer. Okay. Producer kanye bosi ya Kesha ya kwa siya Sarah K. Oh, okay. Wow, thank you so much. Asante na murati mungu nonei guys. Na mwati mungu ya takitari. Asante, God bless you. Thank you very much. Dito na hape na wega, tina hape na kwa na nevi hamo na idwe. Domeni na mbila tina hape na ushiambuki. Na mwati mungu ya takitari. Thank you very much. Na wika na metabo ini nyo wapu.